Mambo vipi guys? So leo nitakwenda kuelekeza jinsi ya kufanya audio yako isikike vizuri zaidi katika Adobe Premiere. So tunapozungumzia audio kusikika vizuri zaidi ni ile audio ambayo unakuwa umerekodi whether kwenye short film, kwenye feature film, kwenye interview, kwenye tutorial, labda umetengeneza tutorial au vlog. So inawezekana umerekodi na vitu vya aina tofauti tofauti, umetumia microphone, umetumia ya labda lavali ile ya kuvaa hapa, umetumia boom microphone kama ninaotumia sasa hivi, umetumia H4 recorder au recorder zingine ambazo ni external, lakini whatever the case, kuna jinsi utataka ile sauti isikike vizuri zaidi baada ya kuirekodi kule ambako umerekodi. Hatumaanishi sauti ambayo umerekodi vibaya, hapana, umerekodi vizuri kadri ya uwezo wako na kile ulichonacho, and then unairekebisha isikike vizuri. So let's get to it. So kitu cha kwanza nimeimport ya clip ambayo ina audio. Clip yangu ndo hii hapa. And now tukisikiliza utaisikia inavyo sound ukikompare na jinsi itakavyokuja kuwa baadaye. So now ina sound hivi. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So now ina sound hivi, lakini mwisho wa siku tunataka at least ije sound kama hivi. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So you can hear sasa hivi iko much more quiet, ina more bass, inasikika vizuri zaidi, and it's pushed to that limit. So kitu cha kwanza actually hii audio wakati nilipoirecord ilikuwa a bit low kwenye gain, so let me take the gain down as well ili usikie ilivyokuwa ina sound hapo mwanzo. So mwanzo kabisa ilikuwa ina sound. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Right. Mpaka ikaja ku sound. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Now I'm going to work na audio nyingine. Nianze upya and then see if we can get to have same comparisons as the audio ambao umesikia. So kitu cha kwanza ninachokifanya ni kuongeza gain ya hii audio. So naenda kwenye audio gain, click, and then niliweka positive 20, then I add this. Now it sounds like this. Ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So now audio ina sound hivi, imeongezeka sauti. So the next thing ambacho nimekigundua hapa kwenye hii audio ni kwamba kuna noise ambayo unaisikia white noise. So what we do ni kwenda kwenye effect and then we search for noise, audio noise, and then click to the noise, drop it on the audio, play it. Moja wapo ya hizo program ni now, Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa now the noise is less. So what I'll do ni kwenda kwenye edit hapa kwenye effect control ili ya kufanya design. Moja nasikiliza and then nijue ni vitu gani vya kupunguza. Hapo hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa this sounds better, lakini it's a bit boxed. So I'll drop it ili ya kufanya design. Moja hapo hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili. Sababu the other thing ni kwamba you don't want it to sound unnatural. Isiwe unnatural mpaka mtu ajue kabisa kuna effect uliweka ya kufanya kitu fulani. So let's ili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So this is better than kuna program ambazo zimetengenezwa kwa okay. So program kwa ajili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Okay. So now we have this. Okay, with the denoise. The other thing ambacho ndakifanya ni kwenda kutafuta kitu kinaitwa parametric equalizer. Take the parametric equalizer, drop it on the audio, effect control, edit, and then play to skip. Kwa ajili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program. Kwa ukisikiliza hapa kuna sauti ambayo it's a bit annoying ambayo inasikika hapa. Hii sauti inabidi tuitafute ninavyoisikia, it's almost like kwenye mid frequencies. Design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So I'll try to go here and up this one ili nisikie iko same eneo lipi. So let's hear. Kuna program ambazo zimete it's right there. Tengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja wapo ya hizo program ni Adobe Illustrator.
Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So this is it, I'll take it down. Kwanza unaisikia and then baadaye unaipunguza. Check. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa... Sounds much better. Kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Tusikie kama kuna nyingine, it's that annoying. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. So this one as well and then I'll drop the highs. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Naifungua isikike at least vizuri zaidi sio imefungwa sana. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. I think I'm good with it and then tuende kwenye low frequency tujaribu ku boost low frequencies and see what we get. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Yeah. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So now it sounds much better. So kisikiliza. Program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. And compared to this. Kuna to this one. Zo kwa ajili ya kufanya design. Mojawapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So yeah, so now we have progress, parametric equalizer. The other thing ambacho nitakwenda kukiangalia ni multi-band compressor. And this, si lazima sana uitumie kwa wakati wa sababu so far it sounds good. Lakini unaweza tuka cross-check ili kuona kitu gani unaweza kukifanya hapa. So kwa ajili ya kufanya design. Moja hapa hizo program ni Adobe Illustrator. So let's see kwenye default set, nani kwenye settings zake umu. Labda let's check. Enhance highs and here. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja hapo ya... I don't want that. Let's see enhance lows. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja hapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja hapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo... Okay, so now tuna hiyo hapo and I think this is good. Otherwise you can also check other ones but ina depend na unachokitaka. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja hapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. So I'll go with the enhanced lows. Kwa na enhanced lows, baada hapo tukijaribu kusikiliza before. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja hapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. And after. Kuna program ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya design. Moja hapo ya hizo program ni Adobe Illustrator. So I think this sounds much better. It's not the best, lakini ina sound much better kuliko ile ya mwanzo ambayo ilikuwa very low yet haiko na power na haipunch kama inavyotakiwa. So yeah, the other trick you can do, unaweza kazi highlight hizi zote ambazo umezitumia hapa. Endapo kila audio utakao kuona recording ni aina hiyo hiyo, unaweza kazi highlight, right click and then save them as presets. So let me save it and say David Boom 2020. And then okay. So ukienda kwenye presets, ukaangalia kwenye David Boom 2020 utaikuta hapa kama preset.
Yep, and then you can just drag it and apply on other audios ambazo utakuwa umezirekodi in the same technique. So yeah, that's it guys for today. See ya next time. Let's get it. Yeah, gotta do this song, you know. Nikikupembeleza nanipembeleza, yeah. Na macho akilegeza akinikonyeza, nakwisha kabisa.